Wait. Yeah, man. So, wadau, hapa kuna game nyingine. Ungesema kitu chako kubwa hivi. Hata hivi. Yes, hapa unakuwa blindfolded, eh? Unakuwa blindfolded. Alafu hapa kuna vitu tatu. Hebu zilele. Tatu ama mbili? Ni mbili. Mbili kwanza. Kuna vitu mbili. Ni tatu na belt. Na belt ndio. Na belt, eh. Main course. Hizi zinaitwa conflict. Celeracks. Conflicts. Celeracks. Weetabix. We got that. We got Juiza. Mm-hmm. And then we got main course. Main course. Main course ni beroti. Beroti. So hizi ni nini? Okay. Sasa ni swali ama ni nini? Ah, unafungua macho. Unafungua macho. Alafu na uchague moja ya hizi. Moja hizi. Moja hizi tatu ama si ndio? Si hivyo? Moja hizo tatu. Si moja hizo tatu. Unaambiwa uchague. Zitakuwa mbili. Zitakuwa mbili? Either hii na belt ama hii na belt. Ama na belt. Ukichagua hii kula. Ukichagua hii kunywa. Kunywa. Ukichagua belt kula. Ndio maana unaambiwa make wise decisions in life. Ndio hiyo sasa. Na mimi ndio niko mwanzo mwanzo. Ndio mwanzo mwanzo. Shaka. So, huu mtu wa huku ashikilie moja, mtu wa huku ashikilie ngine. Ngine. Ngoja. Dawa sisi tunaanza. Tunaanza. Haya. Hujanifunga. Wewe kazi yako tu ni kupoint. Kazi yako ni hujakufunga. Kumbavu kizombe ndio hii unapeleka hivi. Ah, wewe umefunga ushapeleka. Ndio hii mbaya. Ndio hii una. Hai sukumiki. Ndio hii. Ndio hii. Haya bwana. Mtu ni nyonge. Tuko kubwa. Hai songi tena. Eh, ni hivyo man. Haya basi. Sean Ulf Kei. Yeah. Uko tayari? Uko tayari? Kai. Watu ashua aoni. Kwa nini kesh? Kama anaona. Unaona? Aoni. Aoni. Sasa Sean Ulf Kei. Una point tu nyuma na mkono yote. Nyuma na mkono yote. Eh, nyuma na mkono yote. Umesikia? Eh, umesikia. Na umesikia. kuna wadas kumali. Umesikia? Eh, umesikia. Haya basi. Point. Chagua moja. Sasa si mnaniambia nichague kisombe ama kalala. Eh, chagua kisombe ama kalala. Kalala. Kisombe. Kalala. Kisombe. Wazi. Aya, fungua. Acha tu. Fungua macho. Ajifungulie, jifungue. Dremsha. Nyime exchange. Ati exchange, dremsha. Umechagua belt. Keli. Amuka. Ani hapo tu. Ni hapa tu. Wait. Wewe ndio umechagua hapo. Haya. Wewe ndio umechagua hapo. Mchapanua, ingia hapo kwa grab. Haya. Kitoto alaki. Na unavaa firimbi. Firimbi yako uliacha. Hakuna cha firimbi. Uliacha firimbi wapi? Hakuna cha firimbi hapa. Wala kizombe. Haya. Ndio msema kweli hapo. Eh. Funga. Ulidhani wakati wako utafika. Ngojeni. Eh, hakuna cha ngojeni weka. Finya pose. Hapa. Haya. Merudi tumer. We are back on the track. Funga macho. Please nakufanya shauli nsoka. Ni hivyo ishatosha. Shauli nsoka ndo zione. Kuna nini? Kuna to treat. Kuna to treat hapa. Mesikia? Mshipi? Mshipi ndio hii hapa. Mesikia? Aya basi, moja. Aya, sawa, chagua. Aya. Chagua. Nichagua hiyo shuki ama nichague? Nachagua Sean. Sean ama kalala. Sean ama kalala. Mimi nachagua kalala. Aya. Mimi nimechagua ka. Ni hivyo wewe. Watu wangu. Moja. Kweli moja. Huyu anaona kuna mingi wewe moja. Toa hapa. Watu wangu. Haya. Watu wangu. Wadau. Umefikiwa. Ulidhani utafika. Umefikiwa. Funga hiyo macho. Ni hivyo, mnanifungi hadi. Nataka kuwe chisho. Sio ni kesho.
Na kuna belt hapa pengine. Chagua. Chagua. Kalala. Na! Jari ya kuambia ngoja kwanza. Ngoja. Ndio wewe leta hapa. Wali ni cash. Sombe wendo tutawendo tunanini. Hey wewe. Mkisi wewe. Mkisi, mkisi hivi si ndugu. Wali hata ni mkisi. Wadau. High table ni mimi kwa high table. High table zio. Weka weka. Akili mtu wangu. Akili mtu wangu. Ikitombea naona naji. Sioni naji. Unga kuja hapa leta kusumbua. Hapa mambo ya kichwa ndo unapenda kusumbua sana. Sioni na eh manzi. Sieta. Weka hii mtu juu. Angalia juu. Acha kutuambia hapa wote. Utagonga nini? Angalia juu. Acha kuvurori. Angalia hivi. Angalia chini. Ngori. Acha kuvuruta wachana nayo. Mkubwa. Si usi wadi ukaza. Aje. Hivyo. Vitu unapewa? Eh. Inama hivyo. Umesikia? Eh. Umesikia? Nimesikia. Chagoni lako. Mchagoni langu. Eh. Nichague Sean ama nichague nani? Chagua, chagua. Wacha inama hivi, wacha unaona huko chini. Eh, nimechagua Sean. Hakuna, hakuna. Hakuna sio ile vile. Nini? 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 Unataka kuni? Ah, nikalala basi, toka hapa. Wala mimi hata sijakunywa juu. Kizobe, wala hiyo inaisha wala ina sijakunywa. Sore, sore. Sore. Sawa. Kalala. Eh. Yeah? Hapa kuna conflict. If you want conflict, msifanye nitoke game. Zi. Hapa kuna conflicts. Ama belt. Ndaki mchezo zenyu wanaume. Unachagua gani? Nachagua conflict. Nani ameshika conflict? Mwenye ameshika. Ah, nani ameshika? Kaja ilamba hivi unaona huko chini. Sioni, sioni. Aya, niache, niache. Nachagua Sean. Na vile umegeuka haraka. Weka. Weka na Sean, weka na Sean. Mira toma game. Weka. Welcome to the club. Taki game. Sean ingia. Mix zombie aliniweka walai ya mgongo hadi sasa ikajichorerea. Sean vai kitu. Ani wewe. Oja. Jaribu kwa nini wewe ndo unajiwekea? Ah, kwa nini nyimbie ndo mtaniwekea? Nyinyi ndo mtaniambia. Eh, kizombe anipinya macho walai. Macho kubwa sana kaza kiateka wenyu. Kuna nini mnanipinya macho walai? Kaa hapo. So, Sean. Songa hivi. Hapa kuna nini? Ujakunywa juice Sean. Walai sijakunywa. Unataka kunywa juice? Unataka kunywa juice. Sawa. Chagua kalala ama kisumbi. Chagua. Unajua hii ndio inatangwa. Sijui kama mliona ile movie. Chagua kalala ama kisumbi. Chagua. Chagua. Ah, Sean usijaribu kuamuzi, usijifanye mjanja. Sombe. Usijifanye mjanja.
Chagua. Mimi, mbona sijatoa? Shona chana, wewe sijatoa. Sasa nitatoa aje, nitajua aje. Sawa. Ni mtu anicheze haramu. Kalala. Bro, na yangu ni ya nini? Kulu uamini. Nimetoka tu sahi kupika. Wewe nani? Hebu wekelea mzuri. Simu hata imeisha moto. Hebu wekelea mgongo. Na game imeisha moto. Na game imeisha hapo. Kwa za utengeneza. Ati ziyo game imeisha hapo. Na game imeisha hapo. Kisombe anakula na ajacheza. Kisombe anakula na ajacheza. Una adabu. One life.